huyu ni mtu ambaye kwamba unamsomesha dini, unaweza kumswalisha kisha ukaondoka. Lakini na wewe ukifika kule mbele, inatakana uswali ile salatu al-fajr. Unajua uzuri wa Uislamu ni kwa kuwa ni dini rahisi na ni dini ambayo kwamba inawepesi. Kwa hivyo inshallah unaweza mswalisha, lakini ukifika kule mbele na wewe pia uweze kuiswali swala yako. Naam, afwan. Waalaikum salaam. Naam, shukrani sana mpira msanaji. Ulamaa wengi wanasema ikiwa una hayo meno dhahabu, vitu vya thamani kwenye mwili wako, ukifa vinafaa kuondolewa. Ndivyo ulamaa wengi wanasema, kwa sababu kile ni kitu cha thamani na kinafaa kuuzwa, kitaweza kusaidia watu. Waislamu sisi hatuziki mtu na kitu chochote cha thamani. Kuna mtu mwaka huu Ramadhani hii kwanza, kule South Africa, alikuwa akipenda benzi yake sana, Benz. Akausia akifa azikwe ndani ya benzi yake. Na wallahi alizikwa juu ya benzi. Yaani chimbo lilichimbwa likubwa, ile benzi kaje kashushwa na crane. Kama ni Muislamu, wasia kama huu hatuwezi kuufuata. Ile benzi ilifaa iuzwe, ipate kusaidia kama kujenga msikiti ama kulisha mayatima. Kwa hivyo ukiwa wewe unaweka meno ya dhahabu na masilva, wakati unapokufa tafadhali uombea watu yatolewe, yauzwe, watu maskini wasaidiwe na watu wako wasaidiwe. Kwa hivyo hilo jambo la muhimu sana kulielewa. Na tena jiko kwa mwanaume ni haramu kuweka meno ya dhahabu, lijulikane kabisa kwanza. Kwa mwanaume ni haramu, haramu, haramu. Silva ulama wengine wamesema kwa sababu kama mtu ameng'oka jino na ana ile pengo anaweza kuweka. Kuna mpaka mashehe fulani nafikiri mmeona mpaka kwenye TV ameweka silva. Wako hata kutaja majina. Lakini si mfano mzuri sana kwa vijana. Watoto wadogo lazima wapikie chakula wale. Wapikie wale watoto. Watoto wapikie wale. Na usipikie utapata madhambi. Wapikie watoto. Mpendwa msikilizaji, hili swali la wasichana na vijana wa kazi kula chakula ambacho kimepikwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kiri kitu ulama wengi wametofautiana. Baadhi ya ulama wanasema ni sawa ale kwa sababu yaja kalifishwa sheria, lakini ulama wengine wakambia awe yeye hatakula pale madama ya kalifishwa sheria, lakini tutalizunza kabla hajatoka hapa. Unajua Sheikh wangu, hakuna dhambi kubwa kama kuritadi. Kuritadi, unajua sasa ni mtu amekuwa ameingia Uislamu akarudi nyuma. Huyu akiritadi ndio imevunjika moja kwa moja. Unajua ule wa mbele tulijibu swali na hii tuajibu tena. Yule wa mbele unajua tumeambiwa ni Ramadhani. Ndiyo anasema yeye si Muislamu, ndio kimimi ni maana ndio asifunge. Ramadhani kisha ni maana urudi tena kwenye Uislamu ule. Ile ni kesi tofauti. Huyu ambaye kwamba amesilimu kisha akatoka, yani katoka kabisa, ndoa imekatika,
la muhimu ni kuweza kufuata watu wapate kuzungumziwa arudi katika dini. Kwa hivyo hii ni jambo muhimu sana ambao kwamba tofaa kuelewa. Mtu akiritadi ndoa imevunjika pale pale. Ikiwa ni mume ama ni mke, ndoa inavunjika pale pale. Lakini kuna wale watu wamezoea kusema mimi si Muislamu bwana ndio asifunge. Unajua watu wengine wajui maana ya akida. Inakatazwa kabisa kufanya dhihaka ya kurudiwa. Kwa hivyo lazima wasomeshwe akida waambiwe kusema hivi ni makosa. Sababu tumeona vijana wengi sana pia wakiambiwa waache pombe wanasema mimi si Muislamu bwana. Ala, anakunywa, analewa, anajikojolea, anajinyia, kesho akiwa yuko sawa sema mimi Muislamu jamaa bwana ile ilikuwa ni sijijui. Kwa hivyo ni makosa sana kusema mimi siko katika dini. Ni makosa sana, kwa hivyo mtu ajue hilo jambo inshallah na wallahu aalam. Ndugu yangu, nitarudi katika masala hii ya chakula ya kulisha mtu ambaye kama si Muislamu. Na hapa nitamfuata Sheikh Abdul Aziz bin Baz. Sheikh Abdul Aziz bin Baz yeye amesema mtu hafai kumpatia mtu mzima yoyote ambaye kwamba ana udhuru chakula. Yeye ndio amesema katika fatawa zake. Kwa hivyo nafikiri la muhimu sana Muislamu jikaze usimpe mtu yote chakula mchana wa Ramadhani kula. Kumpa abebe ende nazo hapo masala mengine. Wajua? Lakini leo kumweka kwako nyumbani atamekuja rafiki zako umewalika ati waje pale uanze kupikia chapati na kuku unafanya makosa. Mtu akija kwako Ramadhan ajue tumefunga aheshimu dini yako. Lakini watoto wadogo wapikiwe chakula. Sasa ikiwa ule maid ataiba kile chakula ale kule kwingine hiyo ni shauri yake. Lakini wewe usimwambie ati utakuwa Fatma nile wailimo Jerry utakuwa wewe unakula chakula na watoto saa 7 ile usifanye mpendwa msikilizaji ni makosa kisheria. Na hapo nimemfuata Sheikh Abdul Aziz bin Baz. Unajua shida ile iko kubwa sana ndugu yangu ni kwa Waislamu siku hizo wamekuwa ni watu matata sana. Sisi wenyewe kwa wenyewe hatupendani. Sisi wenyewe kwa wenyewe. Unakuta mtu anamkufurisha mtu kwa sababu tu ampendi. Ule mkafiri bana na ni Muislamu. Muislamu tu yani kwa mfano mtu ni Muislamu unakuta unamkufurisha kwa sababu ya kitu kidogo sana. Kwa mfano tu nitakwambia kitu kimoja. Kuna shehe mmoja juzi katika mashehe zetu alialikwa kwenda kwenye Iran Cultural Center. Akaenda akatoa mawaidha. Na ni mtu ajulikana ni mtu sunni kabisa. Lakini kuna baadhi ya watu wasema ule ni Shia. Sasa unaona mtu kwa kwenda tu mahali anakufanya anakubadilisha mpaka madhehebu yako na anaanza kuchukia. Ambapo kama huyu Muislamu angeenda kanisani atoe mawaidha kanisani hawangesema amekuwa Mkristo. Yaani tumekuwa na chuki sana baina yetu na hili ndilo linafanya sisi tusilimishe watu, alafu unamslimisha mtu leo unampa masharti 100. Kuna mtu alioa mwanamke juzi. Mwanamke wallahi ana pesa zake bwana. Meneja wa kampuni kubwa akaenda kuolewa ni shekhe fulani. Ni shekhe kaswa. Hawajakaa hata wiki bwana, ule mume amempa masharti ule mke. Kutoka leo utakuwa unavaa niqab. Wajua angeanza kwanza. Ulimu alipokuja kwako alikuwa na mini skirt. Ungeambia kutoka sasa vaa skirt ndefu. Baada ya kishazo ya skirt ndefu mwambie sasa kutoka sasa uvae dress ndefu. Baada ya dress ndefu ufunike kichwa vizuri kama Muislamu. Kisha uje niqab. Unamrukia kwa niqab. Unamuoa mtu, unamslimisha mtu leo unamwambia wewe kutoka leo uanze kufunga. Kuna shekhe fulani juzi tu alimslimisha mtu, akaambia kutoka sasa hata maji hufai kunywa. Haya. Wamslimisha mtu saa 7 ambaye kutoka sasa hufai kunywa. Amslimu sasa, mpe nafasi leo anywe maji, kesho aanze kufunga. Yaani uslubu yetu ndio mbaya. Tunavyoamiliana na wasoko Uislamu ndio mbaya. Haya, mtu anaslimishwa. Anakuja msikitini anakuta zile dua. Ashhadu la ilaha illa Allah wa astaghfirullah. Nasaluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Angojewa ni mwingine pale nje. Kuna watu wengine kazi yao ni kupinga tu, mwambie hii mambo ni haramu. Sasa huyu mtu ataja kaa kwenye dini yetu akasoma mwambie ni haramu ni bid'ah. Unamchanganya huyu mtu. Kwa hivyo hayo ndio mambo wanafanya watu wasiingie dini yetu na kukaa vizuri. Mwingine anaslimu hata hajakaa vizuri aambiwa kuna jihadi bwana twende Somalia. Na wengi ndio hao walipelekwa Somalia watu wameslimu. Unafikiri wazazi wao wanafikiriaje? Ndio kuna watu wengine mtu akislimu hawataki kwa sababu sasa kuna watu walifanya mtu akislimu kwa sababu anaingia na dini kwenye dini na ile hamasa anavukishwa boda. Hilo ni kosa kubwa sana ambalo kama watu wanafanya. Thank you.
Na mpendwa msikilizaji, hili swali sasa ni swali. Wajua maswali ujibiwa kulingana vile lilivyokuja. Na nitasema hivi. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa mtaani pale katika msikiti wake. Akaja kijana mmoja, kijana mdogo kama kina Hassan Kinyo hawa. Akaambia Rasulullah, mimi nina mke wangu, nampenda jamani. Na huamini katika mila yangu lazima nimkiss mke wangu. Nikitoka nyumbani na kila nikirudi na mkisi tena na nikirudi jioni na mkisi tena. Na hii ni sunna kubwa sana ambayo kwamba atakana kila Muislamu ajifundishe kumkisi mke wake kila akitoka nyumbani, kila akirudi, iwe ni mazoea yako, ni sunna kubwa sana ya mitume. Sasa mpendwa msikilizaji, Mtume Muhammad SAW akamwambia kijana, ukifanya hivyo somu yako imetanguka. Kijana kaenda zake. Baada siku kadhaa kaja mzee hata hajiwezi mpaka sura zake zimebadilika na zile ngozi zaanguka anguka. Akaambia Rasulullah, mimi tangu zamani mimi mkisi mke wangu. Sasa mimi nishaingia kwenye Uislamu jamani, naweza kumkisi mke wangu Ramadhani. Ukumbuka Ramadhani ilifaradhiwa mwaka wa pili baada ya Hijra, usisahau. Sasa Mtume Muhammad SAW akaambia ule mzee, wewe haruhusiwa. Ah, masahaba akashangaa, kwani mtume amezeeka akili imeanza kupotea? Akaambia la, huyu kijana mdogo hata kabla hajamkisi mke wake mashini huwa tayari nga kama ni ile jeki ishapanda juu. Lakini ule mzee hata akapanda kitandani atakalada masaa matatu akitafuta njia ile mashini isimame, ndio akamjibu kitofauti. Kwa hivyo huyu ambaye kwamba amesilimu juzi juzi na yuokaa na mzazi wake, mamake na babake na dadake, anaruhusiwa kuwapikia. Mpendwa msikilizaji, hili nalijibu without any fear of contradiction. Uislamu ni dini ya usahali, Uislamu dini ya kufundishana. Huyu mtu akislimu alafu mamake ambia nipikie, amwambie mimi siwezi kupikia mimi Muislamu, kusharibika hapo sasa. Atafukuzwa nyumbani, hata kwa kwenda atakuhana. Kwa hivyo tujue kuamiliana watu, na wale waislamu tuwapenda sana na muamiliane watu wenu nyumbani vizuri. Kuna wengine wakislimu wanaita kila mtu nyumbani kafiri. Mimi wale makafiri, makafiri si makafiri. Hata yule kwa kafiri Mungu akakuongoza, hawajaona ile nuru ya Uislamu. Kwa hivyo wapeleke polepole mpaka waone nuru ya Uislamu na wataslimu inshallah. Nimeelewa sana. Mpendwa msikilizaji, wallahi siku hizi mambo ya unyumba yanatia dhiki sana. Na ndio unaona televisheni nyingi na redio zinazungumzia masala haya. Kuna mashekh ambao kwamba wanajulikana, hizi ndio mada zao. Yaani kiingia tu akifungua mdomo wajua shekh atazungumza mbwana wake. Wanajulikana wa mashekh. Lakini siseme ni makosa, lakini wajulikana haswa, hiyo ndio story zao. Ni kama anaitwa shekhe wa wanawake. Lakini ninalosema ni kwa kuwa kuna shida nyingi sana za unyumba kwa leo. Ni makosa makubwa sana. Mwanamke ambao kwamba ni Muislamu kwenda kuzini. Wallahi ni makosa sana makubwa sana Muislamu wa aloa mwanamume au mwanamke kwenda kuzini. Kwa hivyo mpendwa msikilizaji, huyo alofanya kitendo hicho amefanya kosa kubwa sana, na huyo linalomngoja ni moto ikiwa hatoweza kuregea nyuma na kutubia. Kwa hivyo mpendwa msikilizaji, huyo mtu amefanya makosa mwanamke, na huyu mume ambao kwamba mke wako amefanya hivyo, unaruhusiwa kisheria kuweza kumtaliki huyu mwanamke, ni vizuri zaidi. Na yule mume ambao kwamba amelala mke wako, na kisheria unaruhusiwa kumfanya utakalo. Kwa hivyo naye mtu ambao kama anazoea mambo kama hayo awache, kwa sababu watu wengi sana wamepewa sumu. Kuna watu wengi sana wanapewa sumu. Nakumbuka kule Embu zamani kuna mwanamume alienda kulala na bibi ya mtu. Ule mume akapata habari, akamvizia. Alikuja akamuuliza maswali mawili. Ima unywe hii sumu ama nikupige risasi. Akaamua kunywa sumu ule mtu, na alikunywa sumu akaenda kafia barabarani. Na haya mambo yanatokea kila wakati mpendwa msikilizaji. Ikiwa kuna mtu utaenda kulala na mke wake na akupate na kufanya hivyo kama alivyofanywa yule, yule mtu hana madhambi. Ufa ujue wewe kwa nini kulala na mke wa mtu? Si utafuta wanawake ambao kama wajaolewa upende ukaoa jamani. Na ikiwa wewe ni mtu mchafu, ikiwa mimi usema hivi, ikiwa wewe ni mchafu kweli, si uende ile mitambo kwamba kuna wanawake ni wachafu tu wanakungojea kule. Usiharibu ndoa za watu, na kuna watu kazi yao ni kuharibu ndoa za watu na wanajulikana. Ni makosa sana kuharibu ndoa za watu, utapata laana ya Mwenyezi Mungu na laana za watu mpaka siku ya kiyama.
Naam. Naam. Mpendwa msikilizaji, hakuna makosa kuita mtu Abdul Rasul, hakuna kosa kabisa, inaruhusiwa kuita mtu Abdul Rasul, inaruhusiwa. Iko wengi hata nikiwa Mambrui kulikuwa na mmoja kutoka kule Kondoa Tanzania alikuwa akiita Abdul Rasul. Hakuna makosa kuita mtu Abdul Rasul. Kama ilikuwa ni makosa na yakini ulama wangekataza. Na Ustaz Muhammad bin Sharif Said al-Bidh alikuwa ni alim wa Afrika mzima. Na hakuwahi kupinga, na nikisema ni alimu Afrika mzima, tuliwahi kwenda naye, mtu atasema msifu sababu mwalimu wake, la, tulikwenda naye katika darsa kule Saudi Arabia, ilikuwa iko imeandaliwa ulama kutoka nchi 100, na alipokuwa kusoma Sahih Bukhari, alisoma Sahih Bukhari karibu hadithi 3, na zile akisema hadathana watu 17, wale ulama wa Saudi wenyewe waliamka kumpokea kumweka mbele kabla kufa kwake. Kwa hivyo nikisema ni ulama wa Afrika sina makosa. Kwa hivyo hakupinga na nina yakini halina makosa. Hakuna kosa, hasa kumuita mtu Abdul, hakuna kosa. Abdul haina makosa. Makosa ni al-halim. Tena utaki muta halim pia si makosa. Sababu halim ni mtu mpole. Ukisema Hassan rajulun halimun, wajua Kiarabu ni kitu muhimu sana. Na ndio nawahusia sana wasikilizaji kusoma lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo kumuita mtu al-halim, al-halim jina la Allah ukilitia al. Lakini ukisema halim hakuna makosa. Kwa hivyo Abdul Halim ndio jina sawa, lakini ukimuita mtu Abdul pia hakuna makosa. Naam. Naam. Naam, shukran sana mpendwa msikilizaji. Kitu cha muhimu ni kujiweka kando na wale watu. Lakini ikiwa ni katika kampuni ambapo kama ukijiweka kando na wale watu utaweza kufutwa kazi, na kazi ni muhimu. Unaweza kukaa nao ila tu yale wanayofanya usiyafanye. Na hili ni jambo muhimu sana, na lau utakuwa na maswali zaidi nitaweza kukujibu. Lakini kabla ya kufunga kipindi ndugu yangu, ningekuomba tu nisome ile aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusu zina, suratu Nur aya ya pili. Allah Subhanahu wa Ta'ala sema azaniatu wazani, mwenye kuzini mke na mume, fajlidu kulla wahidi minhuma mi'ata jalda, mpigeni kila mmoja wao mboko 100, wala ta'khudhukum bihi ma'rafa, wala msione huruma fi dini la katika dini ya Mwenyezi Mungu, in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, ikiwa muamini Mwenyezi Mungu na siku ya akhira, wal yashhad adhabahuma ta'ifatun minal mu'minin, na waitu washuhudie hii adhabu kundi la waumini. Kwa hivyo wapendwa wasikilizaji, tujiepusheni na zinaa. Zinaa ni maradhi mabaya. Na ikiwa mnyinyi mmeoana, unaona wapigwa mboko 100, wale ambao kwamba wameoana ama ameolewa mtu akizini anafaa kupigwa mawe. Kwa hivyo tujiepusheni na zinaa. Wewe umeolewa, kwa nini ufanye zina? Wewe umeoa, kwa nini ufanye zina? Oa mke wa pili, oa wa tatu mpaka wa nne. Naam. Inshallah. Amin. Naam, nafikiri akizungumzia fungu fupi ni zile aya sura fupi fupi ama aya fupi fupi. Naam, unaruhusiwa kuswalia zile tarawih. Ama wakati wa tahajjud, kwa msikilizaji, ni wakati wa usiku, na ulama wengi wanasema ni baada lisha unazoswali tahajjud wakati wote, lakini wengi sana wanapendelea baada ya nisful layl, yani kutoka saa 6 kusonga mbele mpaka kabla alfajiri unaweza kuswali swala ya tahajjud. Naam.
Naam, shukrani sana mpendwa msikilizaji. Mimi langu ni kuomba sana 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 tupate kuweza kufunga Ramadhani zetu kwa njia ambayo kwamba ni sawa, na tuelewe kwa kuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani una fadhila nyingi sana, kama alivyotuambia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, kwa kuwa Ramadhani ina fadhila kubwa kwa sababu ndani yake mwanzo wake ni rahma, awaluhu rahma, na katikati yake ni awsatu maghfira, na mwisho wake ni itqu minan nar. Kwa hivyo tujibidisheni kuhasa kuombea nchi yetu wakati huu wa Ramadhani, tuombee serikali yetu, tuombee viongozi wetu, tujiombee si wenyewe, na inshallah tukiomba kisa sawa itakuwa bila shaka tumemaliza masala haya ya corona, masala ya ya mawimbi, masala ya maporomoko, masala yote yatakwisha kwa sababu Ramadhani ni mwezi wa kheri kubwa sana. Lakini la mwisho pia nakukumbusha mpendwa msikilizaji, kwa kuwa kile unaponisikia katika televisheni yote, katika redio yote, uweze kutufuatilia kupitia Facebook yetu ya Hassan Omari, na uweze pia kulike page yetu ya Dr. Hassan Kinyomari. Lakini vile vile nashukuru sana Iqra FM kwa kazi kubwa unayofanya, na naomba Waislamu tuungeni Iqra FM mkono kama na matangazo yetu tupate kuyaleta hapa hapa, kwa sababu hapa ndio mambo yanakuwa yako sawa, hapa ndio dini inatengezeka. Na Mungu abariki hasa mama zetu na ndugu zetu, na inshallah Mwenyezi Mungu ajalie hii corona iondoke, ndio mwakani tupate kufunga Ramadhani kwa salama na amani.